bani Marite Mbuyu la ubatizo Moses na imani Lesa. Nishughulika na ufugo, kufuga mfugo, ng'ombe, mbuzi na kondoo, alafu pia tulikuwa tunalima pia. Lakini sasa kuanzia karibu fululizo karibu miaka mitano, mbu hamna, mfugo na nkuku bure, mahindi hamna, kulima ni bora bure. Na katika kipindi hiki sasa hivi tunacho ni balaa kwa mambo ifuatayo. Kwanza mfugo hana majani. Majani sasa hivi nategemea ni majani ya miti yanayoweza kufuata mbali, kama huko ndani, kama huko sehemu ya kolili, huko ndani ya maeneo ya mto la maji, maana wana miti yanaitwa mkababu. Sasa hivi mfugo hakuna kuendelea, watu wanalima, hana masao lolote. Kwa hiyo yani ni ng'ombe tu nakuka ovyo. Kwa hiyo watu hana maendeleo katika maeneo ya familia yao, kwa sababu sasa hivi mazingira hili sisi tunayo ni mazingira magumu. Mbua hata kama naweza tunyeshe, matembo naingilia kufamia kwenye mashamba. Na kama tutaweza tuseme tutafute namna tupate maji ya kumwagilia, maana hakuna jinsi lingine anaweza kuponesha wafugaji bila kilimo. Hata kama na ng'ombe yako 1000 haiwezi kutoshelesha, maana haiwezi kuunga. Kwa hiyo labda mimi tu kitu nataka ni kwa mausa yangu, itapokuwa itawezekana kupatia wananchi vikopo katika vikundi vidogo vidogo asilia mali, wataweza kuhudumu katika familia yao, wataweza kuendelea na waweza kuokoa katika maisha yao, pia pamoja na wanafunzi wao wanaopeleka kwenye shule. Mfano kama lipokuta ng'ombe na amsha pale, changamoto kikubwa hatuna pesa. Ng'ombe haipati kwa sasa hivi pesa kuuza cha kupata mahitaji ya watoto. Hata kama mtu anaumwa, ni ngumu kupata mahitaji ya kupeleka hospitali, na watoto kudai chakula, hana mfugo mwenye afya ya kuuza. Kwa hiyo changamoto, ada watoto umekwama kwa ajili ya mfugo hana afya. Naomba serikali au shirika mbalimbali, shirika binafsi au shirika la serikali, atusaidie jamii ya ufugaji, ingalau hata kama tupate mikopo mwenye riba nafuu kwa ajili ya kuendesha mahitaji ya kifamilia.